kunisongeza, wakao ni kazi fumbo, watina atansongeza, watamani waniwe, waniwe, watamani waniwe. Voilà, comme ça.
ngono haya nomchi wa hao au kaya kabati nongozeli hao wama wanzao wa renge zezo manaza hao wabenge sirakanizu wama haya saizo na mzirengi abacho kabo rofrisa dahi sha ngatoko ni mwani mwao triwa ene sise isha Allah ta'ala ebenge ngamtu njomu ni mapisa kaya mla tsa wakati winji mabiali mtina kabule kamjaja abo ngamiloma hao ngamtu njomu mapisa mandamu ngamidi mapisa miriamu abo chiprepare haini torabu wona bwana harusi wa hayo ni ahuwe bwana harusi wa hatu leo ustaz el arif ani de mwana hatu mwana mwana mshu hatu el arif wanya hundela hatu awange le président wa hoshababi mtula sa wakati mwiji na mwiko hili ya mbeshele ni marhaba aluga shimanga assalamu alaikum merci d'être tous venus aujourd'hui même si on a eu un peu de retard on est désolé moi je suis El Arif Saïd le président de la situation de Bouigny. Côté du bureau. Des jeunes de Bouigny. Donc je vais présenter le bureau. Il y a Faizati qui est président de la ici. Trésorier et porte-parole Mohamed Saïd. Béatrice Orive, Myriam. Ensuite, il y a Najib, conseiller. Et Stéphanie. Je vous laisse la parole à Mohamed Saïd. C'est trésorier principal, c'est Myriam, et secrétaire Gabonadjim, et Wabiliwahe Stéphanie, et adjoint président Atrizati. Mais le bureau est à Kanti. Avant de la Tchokati Mindji, il a besoin de Sama Hazatu, Mouda Raoula Tavanu, Mindji, Tcha, et Makusade Zerogozinu, Hamasa, ou à Tchokana Bahaka, ou Tamimianano. Lukaya ulishabaha ukari mutsani wanashowatu wanashowatu wakao wa huru bahati wa zora hunumanga uone ukaya kairi
bifanyu marana madawunu ili watotulana basi zamuleba hatira razola huda sila tujulanao shawo nasi wanashwa hatu wanashwa kwa zola hunu kwa tiba hatu wa shile wajulana ziparo fanishi andumi mduzu zama runda ya tumashashi baa nabunusu wajulanao lafuno shabe haleo tena wakakairile peto suwa leo ritahewa watukabwe suki hila rijere nzede nu wakayabu wazini yede imana huu imana faya suki haleo yamu sinugozi gili zo ukaya wanashwa hatu wanashwa hatu wazuku watu kwa wazalana hunu manga wahuneba hatu wajulane armo mji wajua na shewao na nyao hanjema aramiwa waki wazima wajulane yende makuswale ya janugozi ya wahanta nzikebri haku bala tawakati na utasamaha bari mteni ya wanu siya lakimu nitende kanda batra tende chani wazahaku mtende ya nafuga tole samaha ya nituka mle yende makuswale ya janugozi na umbermezi mungu kaya mbisaidie ni wazahaku baba hatu wazikuwa watu wanashewa tukawa kwa jano bahati wajawa nuleo hawkaba nisini leo bahi na rumo mungu nisiniza saa tena wahundangu waeleze katua nungozi njino sukaya rumude bahati nijulane unumanga na ongazi jaji wanashewa watu wanashewa kwa titawe endanza zinduwa jina yi kambamenti yule ndusku ya hamzi ya kwa marhaba kwa mduku zikuwa wabdala ya nga mjoka ya mwadisa ili mjoka mkansi vanu afu hansi nga mjoka ili niko fanya ula mjini siwan siwa kesivan wanua jua wanatiti watu namba hii ndaliburi wasaidi usaidia de hili leti bola manona hatu ngajo heziwa ni nasifu maju buna bioka mudumudu mudumudu batimana nasifu maju basina ulata wakati DJ uwinike Thank you.
Tuna chawa kwa kaya. Imasiwa sanga kundia. Lechipo na abili na haku. Nimashalu. Nimashalu. Raisa Yusufu kwa unangu.
chebiju mwana mcheshi wunoye shuno shanti banti kamwe dodo bibuha mwana mchedeva mwana mchedeva eteneri akansi serba
Ani ani sada wesh skansi diwasa hakafua njiari kata. Oh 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 oh.
Mana Jamila. Kamjoka se tsa mwasi ni sika ya sina na nyasuwej. Shanda mwa nukawo mafsus. Ekari wako mtuwa na banu. Shanda mwakao. Oh, maganga ya mge wangu. Zopia mnesu mwili ya zi. Ya zi. E manama, mana wano mshuwa wangu inusta. Inusta magi. Zalifa. Zalifa. Ate diski na tamene mrumai. Mrumai. We'll be right back.
masanya kuwa kwa wapwe wawo abange nari tulie ridine e masanya kuwa haya
Yeah.
emahaba yaho ngamtutsu wao emwene ale mwanangu ewa sukati kutabani na mambo mitina mambo sukati litina cha wakati mwingi DJ Rudy I'm not afraid to die.
kamnikwe maya mapiraya no sisemu choka wesa ba lechiponinu sweet priest amwanzo wana washi wa hidi waje wa rengeze mikro wa waje wa mbeshe leye abdikda hibu Il y a Yesu Christ ce soir, votre animateur, vous êtes content et nadir. Abdallah Moudja, je les aime tous les Thank you.
hana kaya erreur ya sahis maraba menji ele zina lao shababi ele zina lao wanaani wase watate maraba menji ngamshukuri yao Miriamu kama boe baenda humi kunambie Etora kumaleka kora kuhisa Kolonza kioso Ewa Ema nama Atambia kazi ya babi ba kucholika ya shifa Tio Stefani Ewa Esa mbae kenderwa ni Stefani Nungwa Bwana harusu hatu Bwana nachimba Hiyo Nasifo Nasali Oh, Madame Nafu, oh, Madame Madame Dali, Nafati, oh, Mato, Marada Jamila, oh, la, la. Ala, ala, Manuga, Manuga Tumona, Dana, Madame Abdallah. Yeah.
wakati wembu wa parantamu ufanye wa parantu ziza huma kupia tau leza kazala zenza mro kana hula leza laloni Jamón.